tunajua kama itakuwa mchezo wa nguvu. Timu hii tunacheza nayo leo ni timu nguvu. Tunacheza uwanja kidogo mdogo kufuatana na uwanja tulizoea kucheza, na ila wachezaji ile mambo yote wanatayarishwa kwa kufuatana na the difficulty yote yenyewe ya uwanja, ya safari, ya kusafiri, mambo yote iko nani. Wachezaji wanajua na ile tumetayarisha vizuri, tunajua kama leo tutafanya mache kwa nguvu, nguvu sana, na ila objective yetu ni ile moja tu, tupate point tatu. Tatizo, wachezaji wanajua kama kila mara wanapata bahati ya kucheza, inafaa waoneshe kama naye ana nafasi katika timu yetu. Ajibu wa kukua, tukicheza na mechi nyingine, ajibu wacheze. Tukicheza mechi karibu mbili tatu bila ajibu, tukicheza mechi karibu mbili bila Kelvin, bila Kelvin, tukicheza mechi ya mwisho bila Kelvin, tukicheza mechi ya mwisho bila Kelvin. Kwangu mimi sioni matatizo. Najua kama ni wachezaji wakubwa, wanasaidia timu sana wale wanaawiko. Ila wale wenyewe watacheza leo ni wachezaji wenye na wakati ya confiance, ndio kama watafanya kazi. Kasema kama kila mara fulani haiko, fulani haiko, tunapatia wale watu kitu nguvu. Tunapatia kitu nguvu, na mimi kwa coach mwenyewe siwezi patia mchezaji kitu nguvu au kuwa au kukua. Tunaendelea na nani. Napenda zaidi nishindwe. Nishindwe na wachezaji wenye kufanya mazoezi. Nishindwe na wachezaji wenyewe wanafanya mazoezi kila siku kila kitu.